Lakini Warioba anaonekana kiongozi hovyo, ni mtu mwenye roho mbaya, mwenye chuki, mwenye husuda, ambaye ni mlafi. Juzi mzee Chinda Joseph Warioba alikwenda Ikulu kwa rais, mambo yake yote tunayajua. Alikwenda Ikulu kuongea na rais, aliomba appointment. Akaambiwa afike saa 3 kamili. Warioba akachelewa, akafika saa 3 na dakika 45. Lakini rais kwa huruma yake, kwa utu wake na protokoli yake yote ya Ikulu ikamwambia wacha tumsubiri mzee, tumpokee, tumsikilize. Warioba baada ya kufika Ikulu, jambo la kwanza alimwambia rais anaomba amteue mtoto wake mzee Warioba, ateuliwe mtoto Warioba kupewa ukuu wa mkoa. Yaani anaenda kumtaka rais amteue mtoto wake kuwa mkuu wa mkoa. Rais Samia alimwambia mzee Warioba, siteui watu kwa shindikizo au kwa utoto wa fulani au kwa Mwinyi, nateua watu kwa vigezo. Mtu atasema mbona mwanae alimpa naibu waziri? Ana vigezo. Mtoto wake kamteua kuwa naibu waziri, ana vigezo. Alimwambia rais kwamba siteui watu kwa kupewa kimemo, nateua watu kwa vigezo. Kama anavyo vigezo, tutampa nafasi. Mzee Warioba akasoma nani ya pili. Akamwambia bado, la pili naomba muachie Tundu Lissu. Angalieni huyu mzee alivyokuwa na kitu kibovu. Unaomba rais amwachie Tundu Lissu, mtu hajafungwa, rais atamwachia vipi? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu, Amiri Jeshi Mkuu, akamwambia jambo hili la Lissu liko mahakamani, mimi sina mamlaka, siwezi kuingilia mahakama, na ni haki kweli. Warioba kaona bado umza alivyokuwa fitna. Sasa nimekuja, nataka niende nje nikatibiwe. Rais akamwambia fuata utaratibu tu. Utaratibu uko wazi. Wewe ulikuwa mtumishi wa serikali na unahudumiwa na serikali, unatibiwa na serikali. Wala hilo sio la kuomba, ni wajibu. Fuata utaratibu, andika barua, utakwenda kutibiwa. Warioba akatoka hapo kapa. Akaenda siku ya pili ya tatu, akaita press. Ameita jana press, na leo umoja wa vijana unaita wa BAKWATA BAVICHA sio BAKWATA, samani sana, mnuye radhi BAKWATA. Leo baraza la vijana la Chadema inasemekana na wao na press, kwa maana nzima walikuwa wamepanga Warioba anza si tumalize.